wavelizika unga mrudunga uwa armoi CDN zinyakati zinu unga rudunga uwa armoi ufaiye ma uwa unikoni uliho inu atelier ya jimisi wanomji waezwe koni wahuonesa ye maendeleyo elika unga endeleyao na rioshelei kandari juwe sasa hapisha usikwa leo mahanti mponti haa manda unu mwatwali ya janibumbili darumwe amani nana umba wahee majaya cha oliho ukanedwa maneheshe kwa usahima jaya juhanzari juu ngezo matwalianda azivi mwendo mwazi fikiri hata umwezi ujao ili mje muone namna mdo kwa zitanziani usika usha mji shilotsi ni mweze kato wa za hemeri ya eda wa uyambani yona na lelo hamadi simenti ya panishia muda mwingi ya utwalia ya maendeleo ya omzi wa kuna maendeleo kao ya kansi hajani mzingi shao suwa lelo rishkuru rifikiri ni hadisi mada mbili amada na mnawazo nesa mada ya uswe amani ya omzi wa kuna mada ya uswe majao zimada izuzo mbili izo mada muhimu okaya kabati maendeleo watina amani kabati maendeleo harma ucha haizo mada namna mazonesa sikanega mana ya heshe kao cha kwa kupi liye majaya bada mame nji wangu wa eselye hutartibisha zekulio za uwanane majaya lelori jari kansi wazimane mazuki watu nwananyasi wa homjo ekoni waeleshe ya katiba simeri ya usio majaya katiba iloli mikansi haupikiri namna ya uhansi mkao shamungi sujotu lihaniha na ujereye majaya ikawo ikawo tiyehazia hayo tido urenge majaya basi shado upikiri namna ya kana enamna jia urenge majaya enamna jia ukrete majaya kishone shasababi isha wananyansi mafuku waku kabatimada sina ulelo wa wajadidi isha epikira wa yenjesisi ya fikra za saya za ukaya gilazimu kabla ya uhansi shekao cha ujere majaya gilazimu wangu watu alie wafanye mjimdiso wae emakazi ya honju wa ikoni harumeni paka ya honju wa ikoni ili wangu wajue embani waloa honju wa ikoni walo kiasi ya uprodise majaya ili wajua utakse wae majaya warudi wafanishi mkonti wa ufikiri enamna je ya uintegre ya ufanya mchimbiso wa gestio integre ya usue majaya mada namna raonesa yesalalahe majaya ni suale kao kalija ihapili sa ulemendu kamili ihapili sa ejaula nane leba ikoni patuwa ukana wakewa oche kwa pali fikini yele mana raka ujarakaya yesuala tido kana mbuwa renge majaya bangu renge majaya ingari lura ala tela huli ingari yafanyo majaya gilazimu wa wakeni mtala wa uone namna ni majaika hodi ya jore mba ya kutatikishiwa kanga rdoka na harme majaya kwa wanao zingi za majaya zinao zingi za majaya hizi ototi ya haku kukata kichanga kilo wadima gilazimu wa nuwa wa kienti watu waliye katiba jimla na ujere ya majaya hena u namna ya nao ya majaya ni namna ya usarifu ya majaya haujimlifu zote zehazi kawo sipari hani ya sikwalelo nikutali ya nakana haruma mwezi wanu ngarjo reje ilana kuzi hazuzo mazendele yao haruma umuda umu suu reje ilana reje mjimbise nikutali yale nikutuma ya kukurele bakiri ya huma wa kukurele kita amefuri hindi mbuka ya mjigabi yunusu swan wakaye tatuli wa sakaza majaya yunao zinji na mnaje mjoka ushida mungabibule shukala lulo hili wangua watawe majaya omu mziani nanu malahoni nana harumi maluka nesalalaho ilo ngilo muhimu cha rahile jabulalo karna ujo umambi anilo abasa wakanga po ikawo chendo chende shafiki ya matuwa nisakana gestion integrated of the earth kabo ramzie uprodise majaya ne uyalato ne utoka uyatretu donc zemezuri zonga zorenge sheha ikawa ndu wajimlisa zepikira za wangu watikia yodo banu mjoshi na rimambeli zemezuri kejaka kabati mezuri
cha ndio haraka ukanimwambia ni zinazurika au katoni ni cha raa wangwe jazimu ndio kwa ya sizu na sizu ndio kwa mbrefu sizu ndile safari ya kutu kutu ya rapu sous l'égide de la mairie, le conseil local du Conil se sont réunis aujourd'hui pour discuter sur certains points de développement du Conil. Surtout, on a choisi de discuter seulement deux points. Il y en a beaucoup, mais la priorité pose sur la sécurité et la gestion des ordures. En tant que chef d'une commission de la gestion des ordures, on s'est réunis aujourd'hui, on a discuté sur un projet de gestion intégrée des ordures. Et on s'est convenu de travailler sur un mois sur deux axes. Le premier axe, c'est de limiter les zones d'intervention du projet. Le deuxième axe, c'est la conception d'une manière générale du projet. De la gestion intégrée des ordures.